Nini kinaendelea mume wangu? Wakati unatoka uliniaga unaenda kazini. Na sasa unarudi na taulo. Ha? Nini shida? Nilipita njiani nilikutana na vibaka. Wakanikaba. Hivyo wakanichukulia kila kitu. Na ndio maana nimerudi tena nyumbani. Vibaka. Wamekupora kila kitu. Wakakupa na taulo kwa ajili ya kujistiri. Ni swali nimekuuliza. Unahisi kila swali inahitaji jibu. Hebu nipe nguo mimi niende kazini. Unanikosea sana mume wangu. Nipe nguo zangu nataka niende kazini, unielewi yao? Nipe nguo zangu bwana nataka niende kazini, vipi? Tengeneza, utanipigia. Sawa, haina shida. Afu naona kama unanipozea pozea fulani hivi. Vipi kuhusu ile jibu langu? Jibu lako? Kwani si mara kadhaa nakwambia kwamba nakupenda mitokeo kukuelewa. Wewe una mke? Nina mke lakini najua kuwa na mke na mwanamke kama wewe mtafutaji, bora niachane na mke wangu niwe na wewe. Mi hautoniweza. Kwa nini sikuwezi? Na jinsia mbili. Ha? Jinsia mbili? Wewe ni aina hiyo. Tunaishi. Mimi na tatu sasa. Ha? Aya, basi sawa. Namba zangu si unazo? Utanitafuta basi. Ha? Aya, bye. Okay. I love you. Vipi babu? Ah, babu, huyu manzi kila siku daily wanamfukuzia. Alafu manzi wanaleta pigo fulani hivi kama za kunikataa, kama za kunipotezea fulani. Sasa leo ameleta gari yake hapa nimtengenezee, nikaona ndo hiyo hiyo sasa nipite nayo. Kumbe vipi, mbona kila siku miyesho imekuwa mingi? Manzi akaniambia, "Oh, cheki basi kama vipi tayariana, eh?" Kwa kaingia kingi. So mwanangu unajua wewe una mke, kwa hiyo kuwa makini. Amna, wao ni aina hiyo bwana. Kuna nini tena? No, basi ngoja mimi nikandele ile gari. Poa, na mimi namrekebishia au sister. Poa, nakubali. Ha? Unajua kwanza nimesubiri muda mrefu sana hapa. Nikawa nataka kuondoka. Amna, usingefanya hivyo bwana. Sijui niko mbali na simu. Kwa nimeona message yako nikaona bora nikuwai. Nimesubiri sana kwa kweli. Ningesema nampa dakika kama 5 hivi. Nitakaa hapa. Sipotokea mimi naondoka. Nafikiri hatuna muda wa kupoteza. Mimi naona tungeelekea tu nyumbani. Maana sio mbali ni hapo tu nyuma, nyumba kijani. Ah, kumbe ni hivi nyuma. Basi sikujua, kama ningejua ningekuja mwenyewe. Eh? Nimekupania. Tangulia. Welcome. Oh yeah. Welcome. Come. Oh no. Oh no. Oh yeah. Chill, pass me one angle. Oh yeah. Oh, vipi mwanangu? Mbona kama unamkimbia shemeji? Na amekuja muda mrefu kinoma yani anakuulizia wewe. Na tena ukizingatia leo ndo siku ambayo unamiadia kukutana naye. Kwanza sasa hivi ulipale sio shemeji yako damu yangu. Ha?
Yaani ninapoongea na wewe nakosa hata nguvu za kuelezea. Sijui hata naanzia wapi. Kwani kuna nini? Unajua kwa sikuelewi kabisa. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea? Bro, uwezi ukaamini. Yule mwanamke ana jinsia mbili. Yaani nimekubaliana naye fresh. Nimefika mtaani kwake kanichukua tunaingia geto kwake na kuja kugundua na jinsia mbili. Tena kibaya zaidi jinsia ya kiume ndio inafanya kazi kuliko ya kike. Yaani nimeishi siku yangu ya leo kama siku ya mkosi vile. Uweze mimi nimerudi nyumbani na boxer tu. Da, bwana hiyo jao huyo. Yaani soja kidogo kaka. Zaidi hata ya jao. Mwite huyo mhudumu tumlipe hela yake niende nyumbani nikapumzike. Mhudumu. Naam wakubwa. Unatudai shilingi ngapi? Vinywaji pamoja na vyakula mlivyokula jumla 30,000. Bosi, mbona kama unajisachi? Unajisachi ngupe lako au? Hapana. Mmeshalipiwa. Na isitoshe mkihitaji kitu chochote mtaniambia niwaletee. Yaani kulipiwa tumelipiwa kivipi? Yaani kula tule sisi afu nani atulipie sasa? Kaka, mmelipiwa. Na wewe una chumba chako namba 7 cha kupumzika. Kimaliza kujimurubisha, uende ukapumzike. Ina maana mtu aliyolipia mna mawasiliano naye. Ni yule pale mdada. Ala! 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 Kaka, hoja simi niondoke ili nikuache na mtu wako. Aibu mdangu mdangu gani? Unasikia kuna chumba umelipiwa? Tazoenda nyumbani. Wow, mume wangu. Pole na kazi. Asante sana. Yaani siku ya leo naweza kusema ni siku mbaya kwangu. Nimechoka mpaka nimechoka tena kiukweli. Chakula tayari? Tayari nishapika. Sitaki kula kwanza. Nahitaji niende nikapumzike ndani kisha baadaye utaniamsha kwa ajili ya kula chakula. Kabla ya kupumzika mume wangu mara moja. Tuna mgeni. Mgeni? Nilikuwa naenda sokoni nikakutana na huyo mdada. Anasema katoka Kigoma, alikuwa anakuja kwa ndugu yake. Kwao baada ya kufika pale stendi akawa ameibiwa simu. Kwao akawa hana tena sehemu ya kwenda kujistiri ndio akawa ameniomba aje kwangu apumzike tu kwa siku moja alafu kesho ataondoka na basi, atarudi tena Kigoma. Na kwa sababu mume wangu unasisitizaga sana swala la kusaidia watu, nikaona sio mbaya nimlete nyumbani aje kupumzika alafu kesho aendelee na safari zake. Okay, sawa. Haina shida. Kwa hiyo hapo wewe utalala sebuleni, alafu mimi nitalala naye chumbani kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Huyo dada mwenyewe yupo wapi? Yupo ndani goja. Dada! Dada! Nakuomba tafadhali. Ala! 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 Kwa hiyo umeshindwa kunila mimi, unataka umle mke wangu sasa, si ndio? Kunila? Kunila vipi? Nitakwambia. Mimi nataka nijue hiyo kunila kunila vipi? Nitakwambia. Ala! Ala! Ala!